Bas. Jama bas pina angasya kuli abasina. Ono kunende cheese wana ro nende busuma. Kunende cheese wana jama eoba nanu aso lokusifwa. Eh zani. Was na cheese yachizwa jana chiliwana. Cheese wana nanu nende cheese wao. Cheese yene. Cheese yene kabisa. Wekesha kololo? Wekesha kololo? Bona. Eh? Bona. Onye ukaranga? Yes, ayu ka. Ukaranga cheese wore na cheese jeno. Nanu lo sio yu? Eh. Was yeno? Ya zeona? Ni yakwe ni. Eh? Ni yakwe ni. Mewe kasi oza kulia wase. Eh, jeno lo hambo lo kato. Ha. Nanu ina main. Nanu ina main. Operos. Eh? Odero. Operos. Obero. Eh. Ah, marabaya bana wase baunda cheese wore. Yo bo wose. Mara chinga lewa. Cheese ene. Cheese wa, cheese jeno no. Yani chosi ba unjanga. Eh. Nane du jo just the children. Ah, wase. Mchaire. No jaire wase. Ah, hawo. Na jindi. Lola wase jindi si wase. Nada ku tango. Hane mwangale kama kunia ke? Mwangale kama kunia ke? Kataru? Mangunia kataru? Yeah. Eh. Omuyo ya ni reza sali kali. Uwe tisi ati mbese muyu. No no. Kali lecha miata nao. Kali lecha miata. Ana kali lecha miata ine wa. Chami ine. Na buzu mama la bwa buzu mane ya kabu ya kale. Chawa ino za mispi amina anga buzu mwa. Mala buna kuola. Waze wada wada ni yekita party bana ni yekita party. Nanu yoy? Yekita party buda. Eh? Yekita party buda. Kumukabua. Chama kango na jabu. Kumba hizi kumba. Chama Wanyo. Wanyo no no. Yo. Wanyo waso ya chinga le. Mlaba kipata hii. Na. Wanyo ramu sa chi mie waso. Buzuma. Ai. Kipata ina buzuma. Eh bana kipata buzuma mani. Eh bana waacha tu waacha. Kanaenda kanaenda. Zile hizi bana. Akaenda kaende. Eh. Acha tu. Ongezea. We, siyo wewe umeshiba hii. Umekula ngapi huyu nuni, huyu wapi huyu? Ah, na maitaji.